Sasa unajua siwezi waleta hapa hivyo hivyo, si ndio? Nataka wa compete alafu tupatie moja tisho na nyinyi ndio majaji. Sasa. Sasa. Haya, we kuja chukua ile microphone. Chukua ile microphone. Haya. Mko ready? Tuanze na wimbo gani? Huyo amesema vimbanda, mwingine ako na option. Mwingine haya ugani. Ordinance. Haya. Shoot the time. Aya.